Unajua, wakati unapoteza, unaenda through stages ambazo zina uchungu. Kuna denial, kuna mingine unaona si ukweli, na kuna wengine pia wako kwa hiyo shida. Nimesikia rafiki yangu mwingine mkubwa sana jana alikuwa amesema vizingirwa na polisi. Na ni hizo stages tu. Tusimchukue vibaya, ni hizo stages. Unajua inafika stage unaanza kuona mambo yako. Ati amezingirwa na polisi. Wakasema mazingira ya polisi, wametuma polisi. Na tunajua serikali hakuna polisi imetuma kwa sababu kusema ukweli. Mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Mimi nimekuwa mtu wa filamu kwa muda mrefu. Kama kweli kungekuwa na polisi hapo, nasikia walikuwa na lawyer 200, sijui watu wangapi, si wangepiga picha. Singekuwa na video inazunguka kwa mtandao. Mbona hakuna video hata moja? Mbona hakuna hata picha kama moja? Kwa sababu ilikuwa ni ile ndoto. Ni ile stages ya denial, hiyo stages ya kupona. Kwa hivyo tuwaombe. Kwa hivyo ukiona watu wanafanya hivyo, msishtuke. Ni ile shida imewapata kwa sababu walikuwa na ile kiburi wanafikiri watashinda. Kwa hivyo tuwaombe. Kwa sababu hata wewe Mkenya mwenzako niulize, kama kweli ingekuwa polisi, si wangepiga video? Si wangepiga picha? Si ndio? Si Wakenya wanapiga video picha kila mahali? Mliona hata moja? Hata nusu? Hamuna, kwa sababu there is nothing happening. Unataka kusema lawyers wote wangeona simu? Hao watu wangu wana simu, ilikuwa ndoto. Kwa hivyo ni zile stages, na tuwaombe, na tuambia kwamba serikali ya Rais William Ruto ina mpango wa universal healthcare, utaweza kupata matibabu, uweze kutibiwa, waache kuwa na zile zinaitwa hallucinations.